of Tsavo East National Park to prevent the escalating human wildlife crisis in the region. Area Member of Parliament Teddy Mwambebe petitioned the government to move with speed and offer solutions to the residents of the area to alleviate the problems that the residents are facing. Imeregea tena iko hapa na itakuwa hapa kwa siku tatu. Kwa hivyo tupeleke mifugo kule kwenye msitu ili hawa ndovu waweze kufurushwa zaidi waregeshwe kule msituni. Kwa hivyo harakati tayari zimeanza. Ndani ya siku tatu ondoka kubakia na nyoka na hawa wanyama wengine na msituni ambao wanazurura zurura huko maskani. Lakini hawa hatushtui sana kwa sababu huwa tunajua ile jinsi ya kuwafurusha pasipo haja ya kutumia bunduki. Lakini hawa ndovu ndo wamekuwa kitutatiza kwa sababu wanatembea wakiwa zaidi ya 40. Sasa tunaona katumia inaweza kuwa shida, ingawaje hatushindwi, lakini tumekuwa tukiheshimu serikali na tunawapatia nafasi ndani ya hizi siku tatu waweze kuwafurusha. Swala la kudumu ni kuhakikisha kwamba maeneo bunge ambayo yanazingira ile msitu, kaunti ambazo zinazingira ule msitu na serikali kuu waje pamoja, tuone kwamba tunachangia, tunatoa pesa ambazo zitasaidia kuweka ua wa umeme ili liweze kuzuia ndovu wasitoke katika ule msitu kuja kusema mambo tuko, kama vile ambavyo ilifanyika katika msitu wa Sokoke Arabuko. Hawa ndio masuala ambayo yako na tayari tumeanza kuzungumza. Baadhi ya wale wagombezi katika kaunti ya Kilifi hususan Mheshimiwa Gideon Mng'aro amekubali kwamba ingiapo mamlakani atatenga kitita ambacho kitasaidia kwa shughuli hii. Nine out of 10 companies